Vipi ndugu yangu machete? Vipi bwana nyau, karibu baba. Ah, baridi. No, ndugu yangu unazidi kujaza, si umeoga maji mfumba? Jamani. Si unajua singine ni wakinga. Na sukila anayejaza duka kujua ni mchaga mjomba. Sasa unajua kutumia hicho. Ah, nakionaga tu. Bwana, shemeji yupo? Shemeji yako yupo hapo. Ah, mwache tu. Tutoke chemba. Shemeji kulipo kwai. Saman kwa usumbufu ndugu yangu. Ndio. Waonyo anasemaje? Na kipengele. Yaani kipengele shida yani. Mimi na rafiki yangu anaitwa Kisofa. Mwenyewe anafumbaga jicho moja hivi kama kageli. Sasa yule rafiki yangu kanitambulisha. Ana demu wake. Demu wake nakuambia kanyoka. Mzuri balaa na mimi niko single sasa. Yule demu wake kuna mvutano baina ya mimi na yeye. Yaani wao nyao sio ni na nini mambo ya na nini. Sasa mimi nimuelewa. Kwa hiyo shida yako ilikuwa ni nini? Ah. Shida yangu kubwa yule bwana kutoka nyumbani hatoki. Kile nikivizia niseme labda ni nusu nusu, yule bwana anakaa ndani kama vile utumbo. Sasa nashindwa kupata muda wa kusema ni niwe Bennett na yule mwanamke. Sasa ninachokitaka yule bwana nije naye hapa. Ninachokitaka mimi nimleweshe. Yaani mpige kitoko yule bwana kichwa chake. Kichwa kama embe dodo. Kichwa panzi. Kichwa panzi ni mnaita Sasa nije naye hapa tumchanganye na kitoko yule bwana alewe ili mimi nipate nafasi ya kumkala yule mkewe. Hii nisaidie sisi wauni bwana. Unajua mjomba, wewe ni mkatili sana. Unakuwa unaishi kama wauza duka katika formula yetu ya huruma sio malezi. Na ndio maana ukija kwa wauza duka wengi unakuta tumeandika kibango pale mkopo amekufa au mkopo amesafiri. Hilo mentali zingatia mjomba. Lakini madusko si hapo. Swala pesa ili wewe uondoe hofu. Nikasema ndugu yangu lazima nikulete kidogo yenye hii. Sisi tunaita kifuta jasho. Ah, kitembo hiki. Kitembo? Ndio. Sawa, sasa mimi nitakuja naye yule bwana. Nikishikuja naye naomba sana ndugu yangu usije ukapindua vitu. Mimi ninachokitaka yeye alewe, mimi nisilewe. Wewe mimi utakuwa unaniletea maji. Lakini yeye utakuwa unamletea kitoko kumchanganyia. Kwa hiyo mimi nitakuwa na act kama vile na kumkaa ni pamoja naye, lakini kumbe yeye analewa mimi silewi. Baridio imeisha hiyo. Hii safi eh? Hiyo safi hiyo. Wazo zuri eh? Nafikiri nitalifanyia kazi. Eh, jamani MC. Kama jiwe. Yangu wenyewe wanasema boss kazaliwa. Leo nakumwagia maji. Yaani unakuwa kama ule mchezo wa happy birthday tu yule. Eh, unataka kunimwagia na maji nini? Aswa. Karibu. Asante. Safi eh? Kama hai. Karibu ndugu yangu, yaani leo. Hebu subiri kidogo. Tunu. Nisha popo. Naomba sikilize. Unajua ulipokuja na dumu, niko na tayari hapa. Shughuli shaingia vita hii.
vita kaingilia Masai sime juu. Ndio. Unaona bwana? Nikajipa moyo. Eh. Sasa nimeona vimekuja vikombe hivi na vitu vya pombe nikajua maji kwanza tunaanza nayo. Sio maji. Hayo mambo yetu wewe onje. Sawa. Onje uone. Tunu. Nisha popo. Naomba sikilize. Eh. Unajua ulipokuja na dumu nikaona tayari hapa shughuli shaingia vita hii. Vita kaingilia Masai sime juu. Ndio. Unaona bwana? Nikajipa moyo. Eh. Sasa nimeona vimekuja vikombe hivi na vitu vya pombe nikajua maji kwanza tunaanza nayo. Sio maji. Hayo mambo yetu wewe onje. Sawa. Onje uone. Baba. Oh. Nyau. Eh. Kwa hiyo tukinywa hizi hapa ngumu zinakuja laini. Laini zinafuata. Niimbie basi. Twen. Kuna nyojo kuna vitu vingine ambao ndo naimboimbiwa kama inaenda mbinguni mapema hii. Ay. Twen. Nemwere mwana, nemwere. Twen. Pidi kwangu. Badilisha nyimbo. Bwana tuandali na kingine, yani kikitoko hiki tu tunaingiza na kingine. Nyau. Badilisha nyimbo. Kwa nyimbo moja nema. Leo DJ nani? Wenga ngoma za nuchu. Ani. DJ nani? Ani. Nuchu. Dali. DJ nani? Bibi. Wenga ngoma za nuchu. Ani. Twede. DJ nani? Tupamoja. Tupamoja. Unamwaga? Ai, nani? Unajua? Twende. Safi. Ah, wajenga ndio waliwa. Nyimbo mbaya. Ni mbaya. Kuna nyimbo moja hivi anasema. Anasema kule. Mhm. Ni wanasemaje ngumu? Kazi yo nyimbo yo. Nyao. Atawa kule kuna goma lipigwe kama zeze lichabwe. Hapa safi iba kwa mtingisha. Yani kwambia kama zeze lipigwe usikafie kwa muuza supu. Ngoja kwanza. Njoo nyanyu kwanza. Eh? Nyanyu kidogo. Nimeelewa. Dili letu limekuwa dili dani. Kuisha habari yake. Mena shindu waka kitu. Ila wewe. Na ushindu na kitu kabisa. Safi kabisa. Anapata wapi ujasiri wa kumiliki mtoto mzuri kama wewe yani. Wakina lasta pa. Sasa. Tufanya haraka. Uya kizinduka tu hapa kazi tunayo. Kama mbili moja chapu. Tangu iya. Mweza kumisi achi egg bat kama hizi. Yani mimi kama ambasha meeting supply. Na samba za kinyama mbako mikoani. Safi tu. Bwana MC. Hapa ngoja kwa njipe pole hapa. Mimi mwenyewe niseme pole na nisikitike. Mimi nimefuga mamba, nimefuga kijitu cha ajabu, kumbe kilikuwa kinanitafuna mwenyewe. Ndio yule unaambia bwana rafiki mnafiki. Na leo ndo nimeamini. Anayekuloga ndugu, sababu sana kujua. Wewe umezaliwa vipi? Umekuaje mamako nani? Basi babako nani? Ndio tabu zinaanzia hapo shangazi yako. Ndio huyo anakuloga. Ila atapata tu support kwa watu wengine wa kumsaidia. Sababu mimi sina madui.
Wewe unakuwa kama adui sasa hivi. Sio kama unachokifanya kitu kibaya. Kizuri. Ila kibaya pale katika matendo yako unayofanya paka mimi nimebebwa, nimelewa, nimepelekwa kwa mke wangu, yule bwana akafanya hicho kifanya, ndio unakuja kuniambia sasa hivi. Je. Yeah. Tatizo linapoanzia hapo, wangekuwa wageni. Wamekuja na kigari chao. Nimelewa, wamenibeba. Kingetokea nini? Ungeweza kukimbiza? Suka baki unachungulia tu unakusema ya kwako yamejishia. MC, tuwa roho ya pepo. Tulikemee. Na kuanzia leo mimi naanza maombi. Pale nyumbani kwangu nafungua kanisa kidogo dogo. Njoo wangu tunaomba. Mimi na wewe tu. Tutuane roho hizo za ajabu. Unajua kisofa. Kuishi na binadamu kama wale inahitaji kazi sana. Wenyewe wanasema binadamu ni kazi. Mimi niliwafuatilia unajua. Na nikafika mpaka mtaani kwake. Cha ajabu. Namkuta namchukua ule mchumba niingia naye ndani. Nilijiuliza nikiwa kama mtu mzima ni chezo gani linaloendelea. Lakini nikasema kwa sababu nimeshafanya dhambi. Na ukifanya dhambi sheria ni utubu. Nimetubu mbele ya Mungu wewe mjomba. Na usi umeshuhudia kipindi wanaingia ndani. Basi hayo uliniambia mimi, tuyafanye mimi na wewe. Tuyafanye. Mimi nitazingatia hilo swala, nitakuja tena, nitajifanya kama nimeelewa, tulione je kweli na mimi shuhudia kwa macho yangu. Sasa hapo naingia katika dini kidogo. Umeambiwa je, ushuhudie mwenyewe kwa macho yako. Sio mhukumu mtu tu kwa kuambiwa na maneno. Kwa hiyo nishuhudie na mimi nataka nione mwenyewe kwa macho yangu. Nikishaona ndio hapo tutajua siku ile inakuweje. Mimi nina wazo. Kama yeye aliweza kukuleta dukani kwangu na akakufanyia unyama kama ule pale. Naamini kwamba akakuamini wewe ni ng'ombe. Na wewe pia mlete dukani kwangu. Tunafanya michezo kama ile shebele shenko mjomba. Shem darling, daddy, honey. Yani mi kelele zote nimezipiga hapa nje hata kutoka baby. Sasa mimi nikajua unambwaga tu alafu unaingia ndani. Ah, bas mzoga wako leo nimempiga vitoko hivyo viwili. Leo nataka kulala hapa hapa mpaka kesho asubuhi. hamna kazi hapa. Utu mwache hapa kwa nje. Baadaye tutukuju kumletea shuka kwa ajili ya kumsitiri. Kwa mgongoni baby. Unanibeba? Mahaba moto moto. Unafikiri anaweza mambo haya? Hata hayawezi huyu. Watu kutoka India msema mapenzi atoke ya Tanga we. Kapata sasa, kapata pata. MC baba. Ah, nimejionea mwenyewe. Nimeona kwa macho yangu. Njoo tusaidiane hili swala. Peke yangu naweza nikaua. Njoo baba. Ah, moyo. Mbavu. Hey. Huu. Semenda kama tulipo. Yupo baba. Yupo. Nyau. Wenyau. Sio watu. Nimeamini kwa macho yangu na masikio yangu nimesikia sauti. Hawa sio watu. Jamani fuma nini simama wewe. Wewe, acha kunikunua. Wewe ni hapo. Wewe, kisa kisana ndio hapa. Hebu tu nini basi. Nitele. Samahani. Samahani. Nisamee baba. Nisamee. Utaua, utaua ndugu yangu, utaua. Utaua na jona sia. Nisame ndugu yangu. Wewe ndo msababisha lakini. Wewe ndo msababisha uniambie mimi wewe. Mimi nilikwambia lakini. Wewe. Baba chete. Mimi sina mambo mengi. Mimi sio mgomvi, mimi sio mkorofi. Sawa. Mimi napenda kumaliza mambo kwa amani. Yaishe tumalizane. Jamani, mimi nashukuru kukujua wewe mama mapema.
na kukujua rafiki ninayekungangania kumbe ni moto. Mimi nashukuru kuwaona wanafiki. Nashukuru kuwajua Mazambiki au sio nyasema Mazambiki. Sawa? Hmm. Baba, wewe nimekuletea kimwali. Mjinga mimi, pata wewe babangu. Mama, nashukuru kukujua. Kumbe ni nyoka, ni moto ambayo unataka kuja kuniunguza. Basi mimi sio mgomvi bachete. Mimi ni mtu usalama tu, twende kwa amani. Tufuate vibao, tusikimbie kimbie ovyo. Mama ondoka. Baba urafiki naye sitaki tena. Ondokeni sije kafanya maamuzi ya ajabu. Yangu MC umenichoma. Baba deal lile tukumbe ulikuwa unamnywesha maji huyu baba. Kanchoma ndugu. Ah, kumbe ulipenda maumivu yangu mimi kwa maana yake niweke ngumu, wewe weke laini. Uje kufanya mambo yako. MC umemwona huyu? Unasikia mzee? Wewe umeniipa tembo. Unajua mwenzako ameniipa tembo ngapi? Kula kula mbalamba, kushiba imani. Eh mjomba, na wewe mchumba. Hapo unangoka. Twende wote nyao unakula. Twende na nani? Twende wote. Mimi nilishikwambia kama ambasha meeting supply, nilikuwa na supply tu nyama. Ah mwenzako. Ha? Wenye wewe, nyao. Mme wangu nakuomba. Naomba nisamee mme wangu. Ni shetani tu alinipitia, nakuomba mme wangu. Nishike sija kaua mtu. Nakwambia mama ondoka mimi sikutaki. Shemeji naomba niombe. Shemeji unasawa. Unangoka.